Timu taifa ya Tanzania. Kampuni ya Bia Serengeti imepata mshindi wake wa kitita cha shilingi milioni moja katika bahati nasibu iliyochezeshwa leo inayofahamika zaidi kwa jina la Winda na Ushinde. Habari njema sana kwa Tanzania kwamba shindano letu la Winda na Ushinde ambalo linaletwa kwenu na Bia ya Serengeti Premium Lager ambayo inatoka kampuni ya Bia Serengeti Breweries Limited. Tuna furaha sana kwamba tumepata mshindi wetu mmoja ambaye amejinyakulia milioni moja. Na mshindi wetu anaitwa Honest Minja, ana umri wa miaka 38, ni mkazi wa Marangu Moshi na kazi yake ni ya tours, na yeye leo hii ameweza kujinyakulia pesa taslim zawadi ya shilingi milioni moja. Na ni kwamba bado zawadi zipo nyingi sana za kuweza kushindaniwa, na kitu ambacho unachotakiwa kufanya ni kwamba unanunua bia yako Serengeti Premium Lager kwa bei ya kawaida, unafungua kizibo, unaangalia chini, utakuta either alama ya chupa ambayo utajinyakulia bia ya bure papo hapo, au utakuta tarakimu saba. Ukikuta tarakimu saba, unatuma ujumbe mfupi kwenye simu yako ambao utakuwa na zile tarakimu saba kwenda namba 15317, yani 15317, utaandika zile tarakimu zako, na gharama ya SMS itakuwa ni gharama ile ile ya mtandao ya kawaida, na mtandao wowote hapa nchini Tanzania unaweza kushiriki. Mashindano